Peter Anthony akafanya ndoa na Catherine. And before Anthony went to the war, he did the wedding with Catherine. Muda ulipotimia akaenda kwenye vita. And whenever the time came, he went to the war. Anthony alipokwenda kwenye vita. And after Anthony went to the war, Catherine akabaki nyumbani. And Catherine was still. Lakini kwa bahati mbaya, but by bad, Anthony akashikwa mateka kwenye vita. And Anthony was ambushed. Basi aliposhikwa, and after being ambushed, hakuweza kuuawa. That they did kill him. Wakampeleka mpaka jela akafungwa. They took him to the prison. Akakuta wengine wengi wameshikwa mateka. And they found a lot of people also they were ambushed. Walikaa mle mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. They stayed there for 1 year, second year. Lakini siku ya Mungu ilipofika, but the time of God arrived. Rais wa nchi akasema hawa watu wasamehewe. And the president of the country said, oh, lakini this is huko from gerezani it. Anthony alikuwa akilia anaimba Catherine was crying, was singing every time, Catherine. Sababu alikuwa anampenda sana. Because he loved Catherine. Lakini siku imetimia kufunguliwa. But the day has arrived that he had to be free. Alitoka kwa haraka na kwenda na kimbia. He ran very fast to go and see Catherine. Basi alipofika kwenye nyumba, after reaching, akasema kweli na nyumba yangu haikubomolewa. And he said, my house is still there. Ina maana hata Catherine yuko there. It means also Catherine is inside. Alikwenda kafika kwenye mlango, after reaching to the door, akapiga hodi, Catherine, Catherine. He knocked, Catherine, Catherine. Catherine, Catherine. Catherine, Catherine. Ni mimi Anthony, nimekuja unifungulie. Anthony opened. Catherine was listening and said, nobody's coming. Who is this person? Let me go down kwenye maskalie. He went down Catherine, and reaching to the door. Anthony akuwa anasikiliza tu anasikia shindo za mtu zinasuka. And Anthony was just listening and said, Catherine is coming. He prepared. Suti vizuri. I'm telling you this. Ili aweze kupokelewa, so that he can be received. Catherine alipofungua mlango, after Catherine opening the door, piga licho akaona ni Anthony, and to open the eyes of Anthony, mguu mmoja ulikuwa nje, one leg was outside, ile mguu ameutia nyuma ya mlango, and the other leg was inside. Alipopiga macho akaona ni Anthony, after seeing that it is Anthony, afika na kuchukua mlango akafunga. He took the door and closed. Anthony akashanga, and Anthony was surprised. Anthony akamwambia Catherine, ni mimi Anthony. And then Anthony said, Catherine, it is me. Catherine hakuweza kumjali. And Catherine didn't care. Sababu gani? Why? Alikuwa amechunga mwingine mwanaume ndani. There was another man inside. Alikuwa amechunga mtu mwingine ndani. There was another man inside. Bwana Yesu atusamehe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ni vizuri jamani. It is very well kugeuka. To change. Usipogeuka. And if you did not change, Bwana Yesu hatapata nafasi. God will not. Ili aweze kuingia ndani. So that he can come inside you. Ili uweze kuchangia na. So that you can partake with him. Yes, anasema chakula chake ni chakula ambacho hakiwezi kunyonga kwenye shimo. The Jesus said that he's fully the food that will not nyonga you. Chakula cha Yesu Kristo ni chakula kitamu. The food of Jesus Christ is the sweet. Na nasema utakaposhinda hayo yote. And he said, after conquering all this, atakuikalisha kwa kiti cha. He will put you on his throne. Kama vile yeye mwenyewe ameweza kushinda majaribu. Like the way he has conquered. Hakuna asiye jua Yesu alivyo jaribiwa. Nobody didn't know that Jesus was. Wakati ule alikuwa akipigwa, and the time he was beaten, angelikuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kushinda. And even though the person was not having the ability to conquer, angelikana baba yake, he could just kukana, ndio nini kwa Kiingereza, deny hapo. Thank you. Lakini but sababu alijua Mungu ni nani, but because he knew who is God, alivumilia mateso yote. He was patient. Na leo anakaa kwenye kiti cha
And today he is sitting on the throne on every his Amen. We're going to read the book of God in the book of Luke. Luke. Sura yake ya 12. 22. Mstari wa 36. 12, 16. 36. Thank you. Msomaji tena awe tayari. Luka 12 mstari wa 36. 12:36 up 40. Tunasoma Luka 12 na mstari wa 36. Tunasoma katika jina la Yesu. Nani iweni kama watu wanaongojea Bwana wao. Atakaporudi kutoka arusini. Mara atakapotoka ruhusini ila atakapokuja na kubisha mfungulie mara moja. Heri 37 40 tunasoma 37. Heri mtumwa wale ambao Bwana wao ajapo atawakuta wamekesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kukaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. 38. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. 39. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakaokuja mwizi, angalikesha wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. 40. Nani jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msio zani ndipo atakaokuja mwana wa Adamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Neno la Mungu linasema, the word of God is saying, tuwe kama hawa, we should be like them. Watu ambao wamekaa kwenye mkesho, that they have wakisubiri Bwana wao, waiting for the Lord, kutoka kwenye harusi, to come from the wedding. Atakapofika, at the time we arrive, hata itakuwa ni usiku wa manane, it does not matter how, akipiga hodi, and whatever he knows, wafungulie, they should open, aingie. So that they can protect the food together. Amen. The word of God is asking you today to be ready. To be ready at all times. To be ready at all times. Jesus will knock so that you can open for him. Amen. It is like a thief. And whenever he's going to steal, he won't tell you. Sasa wewe mwenye nyumba, you the owner of the house, if you could know that the wolf, you could have slept, but you could be just all night, so that you can face him. Amen. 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 And that the coming of Jesus Christ, it is any time. Nobody knows the hour. Nobody knows the year. Nobody knows the second. That Jesus Christ. That's why the word of God says, you have to be ready. You have to be ready at all times. Because you don't know the hour. That Jesus will come. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutakwenda kusoma mistari ya mwisho. We are going to read the last scriptures. We are almost time to finish. We are almost tutakwenda kusoma Warumi. And we're going to read Romans. Nane. Romans 8. Sura ya 35 hadi 40. And that's going to be 35 to 40. That's what will separate us with the love of God. Amen. What will separate us with the love of God? Someone to read for us. If you read for us. Warumi 8 sura ya 35 hadi 40. Some of
18 mstari wa 35 hadi 40 tunasoma katika jina la Yesu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, muziki au shida? Au aza, au njaa, au uchi, au hatari, au upanga? 36. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37. Lakini katika mambo hayo yote tuna shida na dhiki ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala alio wala waliopo wala watakayokuwepo wala wenye uwezo, 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wale walio kiumbe kionacho chochote katika uweza kutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Pigie Bwana. Nasema kwa jina. Haleluya. Kitu gani kitakutenganisha na Yesu? What will separate you with Jesus? Ni njaa? Is it hunger? Ni kukosewa na mavazi? Is it not to have clothes? Ni wa malaika? Is it angels? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema hakuna chochote. The word of God said, hata kifo hakika itakutenganisha, yes, will never separate you with Jesus. Bwana Yesu. Amen. Tutafute kwanza watu wawili ambao wamesoma university. Let's have two people that went to the university. Na kuomba ujitolee kama umesoma university una cheti. Just two people. Stand and come from here if you went to the university. Kama kuna ambaye amesoma Africa kwetu amesoma chuo kikuu. Aje hapa mbele. Na mwingine ambaye amesoma Marekani kama si university inakuwa ni college. Hamna shida. Yote ni my university. The all universities come to this college. Another one person. Mwingine mmoja. Another one person. Ambaye amesoma hapa. That has gone to school here. High school. Mr. Paul, come up. Mr. Paul, you're most welcome. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes. Amen. Amen. Hawa watu wana ujuzi, si ndio? These people they have ujuzi, you know. Wamesoma masomo. They went to school. Wana ma diploma ya hali ya juu. They have degrees and masters. Hata na Biblia imesema. Even the Bible says. Utawaogopa hao watu ambao wamesoma masomo sijui wana vyeo vikuu. That's you. Watakuja kukutenganisha na Mungu. That's if these people will come to separate you with the Lord. Muombe ndugu Adolf. Let me ask Papa Adolf. Kwa mzigo hapo atuletee hapa. Let Papa Adolf bring the Lord. Kitu gani ambacho kinaweza kututenganisha? Let's see what can separate us with the love of Christ. Amen. Amen. Open.
Bwana Yesu asifiwe. Simama katikati. Haleluya. Huyu amesoma masomo. He went to school. Na mwingine amesoma masomo ana degree sijui ya aina gani. They went to school, they have different degrees. Sasa hapa tuko na Dr. Pepper. We have Dr. Pepper. Tuko na red drink. We have also the red drink. Sasa kwa hiyo tumechanganya yote pamoja. We have mixed that together. Sasa tuanzie kwa Papa Muzimba. Let's start from Papa Muzimba. Sogea pale na hiyo glass. Go Papa Muzimba, tunakuomba useparate ile drink red pamoja na Dr. Pepper. Yani wewe mglasi yako kama utabaki na Dr. Pepper, ibaki Dr. Pepper. Alafu red uimwange hapo. They said that we've got to pray. But inside, they want to
it is not kujivuna, if it is boasting, kukusa. Kama ni wizi, and if it is kufukuza, turn it out. Kama ni uchawi, and if it is witchcraft, ondoa. Turn it out. Kama ni usharati, and if it is fornication, turn it out. So that you can participate, so that you can eat together, and he will put you on the throne. Clap up for Jesus. Tumemaliza. We are winding up. Tumemaliza. We have finished. Sijui ndugu yangu. I don't know, my brother. Neno la Mungu limesikia mama. The word of God. Sijui kama siku ya leo. I don't know if bad. You will say, kuachana. To leave na hayo yote ambayo yanakusumbua, everything that is troubling, uweze kumkaribisha Yesu Kristo ndani, so that you should welcome Jesus Christ in you. Muda huu sio muda mwingine, there's no other time. Na kama utakuwa uko tayari, and if you're gonna be ready, Yesu atakuja mlango. Jesus will come in the door. Watu wengi wamefaulu, a lot of people wanakufa na wametubu. They are dying sababu wanajua, because they know watakwenda kukaa na Yesu. They will go to be with Jesus Christ. Watu wengi wanashindwa kugeuka, a lot of people that fail to change. Yale ambayo wamekalia, the things that they have suffered, ambayo ni mabaya, that is evil, ambayo hayawezi kumruhusu Yesu, that can allow Jesus Christ kuweza kuingia to come in. Lakini wewe na mimi, but you and me, tuna neema. We have the grace. Tumefundishwa neno la Mungu. We have been taught the word of God. Asubuhi, mchana, usiku. In the morning, afternoon, and in the evening. And to know how you can welcome Jesus Christ. Lakini wengi wanaendelea kukaza na kufunga. But a lot of people, they just tied their hearts holy. They can't even release the word. Karibishe Kristo, so that they can welcome Jesus Christ. Muda umetujia. Because somebody has talked about me. Because I've seen someone has done this. But all that is not worthy. What will separate you with the love of Jesus? Is it to go naked? Is it because of sickness? Neno la Mungu linasema tunapelekwa kuchinjwa kama vile kondoo. That's going to be taken to be killed like. Na hata kulalamika hatuwezi tukala. And we can't even scream. Ajili ya Yesu Kristo. Because of Jesus Christ. Kumbuka hata Paulo. Remember even Paul? Alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Yesu. He was someone who was. Lakini siku ilipofika, but after the akaamua aliposikia sauti yake, he decided after listening the voice of Jesus. Kristo alipomfuata na kumwambia, kwa nini unaangamiza watu? After Jesus following him and say, why are you persecuting my people? Alijitambua kwamba, he discovered that anavyovifanya, what he is doing is not good. Na akageuka, and he changed. Paulo alifungwa. Paul was jailed. He was jailed because of Jesus Christ. He was beaten. And maybe you are passing through. The temptation you are passing through, it is making you to give the Lord.
But the word of God says that the passion will separate you with the love of Jesus Christ. If you want us to pray, I welcome you so that we can pray. The preaching of changing and waiting for Jesus. They will tell you that it has gone with season. And our preacher said that the time will come. It is the time you're airport. You're still going to the airport. And they told you that the Lord has arrived. Without knowing that Jesus has arrived. Be careful so much with the preaching of receiving. Receiving is good. You have to know that you have received Jesus more. Jesus first. Open your heart, your soul for Jesus. To see my as we are going at home. By the way, wageni wetu tena muendelee kuwasalimia kwa unasalimia mgeni na unafungua sura. Greet a neighbor while you are smiling. Ili usimuogopeshe. So that you should not make the visitor to this. Yeah, tutawasalimia kwa upendo sana. We're going to greet them in love. Dada Sifa, asante sana kwa kusimamia ibada yetu siku